Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Moyo, tafadhali kaa tu kimya. Kwa sababu haya ndo maisha yetu. Umemwona mtoto wako? Anavyofunga mlango mbele yangu hivyo anamaanisha nini? Nishakwambia nitashughulika naye. Atanielewa tu. Usiniandike kwenye daftari. Tafadhali fungua mlango. Nilipata taarifa kwamba mama yako amefariki. Pole sana. Ndiyo. Nakupa pole tena. Wewe kaa tu, acha si twende. Ni tuondoke. Mama. Mungu ametoa. Mungu ametoa. Zamani. Zamani, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.